kuliko wenye haki tisini na tisa ambao hawana haja ya kutubu zambi zao. amen bwana yesu asifiwe bwana asifiwe bibli imesema ya kwamba luka huyu ndiye bwana yesu asifiwe amehakikisha ya kwamba kristo ni mungu bwana yesu asifiwe hiya ni mwanadamu kamili ambaye alikuwa na lengo la kuja koko wanadamu bwana yesu yeah, ruka ni wewe wahamije ahamya ko yesu kristo ngwa ari imana agasubira kandi ngo akaba umuntu wuzuye kugira gusa ngo azuzuze gucungura umwana w'umuntu bwana yese aziviwe yeah, bwana asifiwe maneno haya ambayo tumesoma Aa, ni mfano ya kondoo ambayo ilikuwa imepotea bwana asifiwe. tushauti haleluya haleluya biblia imesema ya kwamba siku moja watoza ushuru na walimu wa sheria wakakusanyika ili wapate kumsikiza yesu asifiwe. maandiko yamesema ya kwamba baadaye mafarisayo na walimu wa sheria ambao walikuwa karibu hapo bwana yesu asifiwe Biblia imesema ya kwamba jambo la kwanza wakanungunika bwana yesu asifiwe pili bibli ikasema ya kwamba kwa sababu yesu kristo amekaribisha watu kama na hawa tatu bib ikasema ya kwamba wakanungunika kwa sababu yesu kristo amekula na watu kama na hawa bwana yesu asifiwe toshautiebibli ikasema ya kwamba watoza ushuru awawose wanaz na wandishi wa, wa sheria bibli ikasema ya kwamba wakanungunika kwa sababu yesu kristo amekaribisha watoza ushuru pili waka, wakanungunika kwa sababu yesu kristo amepiga hatua akaenda kuchangia naoaaz maandiko amenifahamisha kwamba mafarisayo ni watu ambao walikuwa ndani ya maisha walikuwa wanajionyesha hapa nyuma wanajitakasa hapa nyuma lakini ndani ya mioyo zao ni watu bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia ikasema ya kwamba mafalisayo ni watu ambao walikuwa ni wakora pili walikuwa ni wanyanganyi tatu bwana asifiwe bwana asifiwe sana walikuwa ni waovu lakini huku nyuma wanajitakasa kama washirika wa siku za leo wamoja si wote lakini kuna hawa ambao wana maisha ambayo inafanana kama mafalisaya Ah, Jumapili ni watu ambao wanajitakasa wanajivika vizuri wanaimba kwa sababu wanafahamu ya kwamba watafika hapa wakabidhiwe maike ili waimbe ama wahubiri lakini siku zingine zote maisha yao ni kama ya mafarisayo bwana atuhurumie bwana yesu asifiwe maandiko yakasema ya kwamba siku moja bwanayesu asifiwe yesu akaja ulimwenguni akiwa na malengo kama matatu tushauti haleluya maandiko yakasema ya kwamba lengo la kwanza ambalo yesu kristo alikuwa nalo alikuja huku ili ahubiri habari njema bwana yesu asifiwe hiyo ndiyo ilikuwa lengo ya kwanza ya yesu kristo kuja huku ulimwenguni maandiko yakanifahamisha ya kwamba yesu alikuwa na lengo kwanza ya kuja ili atufikishie habari njema za ufalme wa mbinguni Bwana asifiwe bwana asifiwe pili maandiko maandikoyananiambea kwamba alikuja ili aondoe maovu yote kwa baba yake mungu ambayo yanaendelea kufanya na wanadamu bwana asifiwe yesu amekuja ulimwenguni ili asimamie ah, ah, jina ya baba yake mungu ili lisiendelee kuchafuliwa huku ulimwenguni bwana asifiwe. asifiwe. sasa ujiulize wewe unaendelea kuchafua jina la mungu hivi hivi lakini tambua ya kwamba na kufahamisha ya kwamba yesu kristo alikuja huku limwenguni ili ahubiri ufalme wa mbinguni huku limwenguni pili akaja ili achunge vizuri jina la baba yake mungu lisiendelee kuchafuliwa lakini wewe unakuwa chanzo cha kupitia njia ili uendelee kuchafua maisha ya kiroho yako bwana Yesu asifiwe tatu maandiko yakasema ya kwamba bwana asifiwe. alikuwa na lengo la kutuokoa wa sisi wanadamu ambao tulikuwa tumepotea katika zambi bwana Ah, hata na mimi yesu krist ameonekana ili aniokoe katika zambi ambazo nilikuwa ndani bwana asifiwe. hata na wewe yesu kristo amekuja ili akuokoe katika zambi hizo ambazo unafahamu na ambazo hatufahamu bwanaesa ziviwe yeah, yeah, yeah. maandiko yakasema ya kwamba yesu kristo akaja ili awe msaada wa kuokoa maisha yetu tushauti Amen. Yeah, yeah, yeah. ukisoma hapa ambapo tumesoma kwa mstari wa saba. Ah, utakuta jinsi gani yesu kristo amewajibu hawa mafarisayo mafalisayo asifiwe. maandiko yamesema ya kwamba yesu akawafahamisha ya kwamba mwenye zambi mmoja akitubu akasema ya kwamba inasema ya kwamba mbinguni wanafurahia wote mmoja tu bibli haijasema watu wengi lakini Biblia imesema ya kwamba mwenye zambi mmoja akiokoka mbinguni wote wanafurahia bwana asifi Pili maandiko yakasema ya kwamba yesu akafahamisha ya kwamba na furaha hiyo ambayo wanafurahia huyo mwenye zambi mmoja bibli ikasema ya kwamba nazidi fura ambaeaaweawaafuraiye washirika tisi natisa niweyehaki aini hawabbza umunezero ngo bazabishima yakijijwe iyomunweoyakijijwe ngo urenza umunezero ngo bazabishimira go abakiranutsi bage irongo ea n'icenda ariko batazabihan bwana asifiwe najua maisha haya ambayo tunaishi yesu kristo ameyapitia kitambo bwana yesu azifiwe yesu anataka tuishi maisha ambayo ni ya kutubu hata na bibii inasema ya kwamba hakuna mwenye haki kwa mambo yote bwana asifiwe. hapo bibil inatuomba lazima ukitambua ndani ya maisha yako ya kwamba umekosea lazima ujirekebishe lakini jambo la kushangaza tunaishi na watu ambao hata hawajaribu hawa kujirekebisha bali makosi inaendelea kuwa nyingi yeye anafikiria ya kwamba yanasaulika lakini ndani ya maisha yako unafahamu yote kwa mpango jinsi yanapangwa ndani ya maisha yako bwana bwana asifiwe wakati wote tukihubiri neno la mungu tufahamu ya kwamba neno la mungu linatuelekeza ili tuishi maisha matakatifu ya kukaa tukijirekebisha bwana asifiwe. kwa sababu sisi si, si wa malaika na hatujafika miguni bado na tungali katika ulimwenguni huu ambao una majaribu ya kutujaribu shetani anainuka asubuhi anainuka jioni ili apate kujaribu kila yoyote asifiwe. baadaye unafikiria ya kwamba shetani anaweza hivi hivi ikiwa hauchungi vizuri shetani anatembea na wewe asifiwe. bwana asifiwe. Bwana maandiko yakasema ya kwamba furaha ambayo mbinguni wanafurahia wakati mtu mmoja ambaye amegeukia mungu wakati mshirika mmoja wakati muombezi mmoja wakati mchungaji mmoja wakati mwimbaji mmoja amerejea ameamua rejee kwa mungu biblia ikasema ya kwamba mbinguni wanafurahia furaha ambayo inapita furaha hiyo ambayo wanafurahia watu wa tisini na tisa lakini wenye haki lakini ambao hawatubu wa zambi zao bwana kuemerabwanaaz Ah, tatu nataka tofahamu ya kwamba mungu mahali alipo mbinguni yeye hapendi zambi lakini wenye zambi anawapenda bwanaeasifiw toshote haeluya haleluya mungu mahali alipo mbinguni yeye hatapendi zambi lakini wenye zambi anawapenda hata kwa sasa hata angali anaita ili upate kurejea kutoka katika njia hizo ambazo zimefanya maisha yako yaonekane ya kwamba hausimami vizuri banasiiw bwana sifiwe Paulo amewahi kuandikia wakorinto akawaambia ya kwamba ikiwa injili hii ambayo wamepokea imefichwa akasema ya kwamba injili hiyo imefichwa kwa ajili ya watu hawa ambao wamepotea ukisoma wakorinto wa pili sura 4 mstari wa tatu utagundua mambo hayo ikiwa injili ambayo tumepokea hatuifunue tuiweke hadharani akasema ya kwamba injili hiyo imefichwa kwa watu hawa ambao tunasonga nao katika safari ya kwenda mbinguni lakini hatuwafahamishe ukweli lakini nakutangazia kwamba okoka ngali mapema bwana asifiwe. Ah, kusema ya kwamba Biblia imesema ya kwamba mwenye zambi mmoja ambaye amekubali atubu zambi zake biblia ikasema ya kwamba mbinguni wote wa malaika na ngazi zao zote mungu na yesu kristo wote hawa wanafurahia wanainuka ili wafurahie mtu huyu ambaye ameokoka bwana bwanaeasivi fikiria ndani ya, ya fikira zako mtu ambaye anaokoka mbinguni wote wanainuka ili wapate kushangilia ili wapate kusherekea banezaziviwe yeah. tambuo ya kwamba ni jambo la maana sana na ikiwa wewe uko hapa wewe ni mpagani anza kujirekebisha ili uwe miongoni mwa watu ambao watafurahiwa mbinguni tofauti haleluya haleluya fahamu ya kwamba mbinguni hawafurahishwi na na vyeo vyote ambavyo tunajikabidhi huku ulimwenguni najua siku za leo watu wamejikabidhi vyeo hata vime, vime, vimefika mwisho. Huku Lakini tambua ya kwamba mungu mbinguni na yesu kristo na mungu hawafurahishwi na vyeo ambavyo unajiwekelea hawafurahishwi na mambo hayo na tena mfahamu haya kanisa ndilo lina uwezo ndilo lina uwezo la kukabizi mamlaka kwa yoyote ambaye anataka kuwa kiongozi haleluya. zivi kanisa lenyewe ndilo lina uwezo ya kukabidhi yoyote ambaye anataka kuwa kiongozi linamkabizi madaraka hayo si, si mtu ambaye anajikabidhi mambo ya nyumbani mwa mungu asifiwe kwanza maandiko yamenifahamisha ya kwamba kanisa lenyewe ndilo lina, lina ha, si, si mambo ya kujiteua na uanze kujiwekelea majina tofauti ya kuogopesha watu katika safari ya kwenda mbinguni ya kuonyesha ya kwamba umekuwa mzito sana hata wewe ni kama unafanya na wamalaika wa mbinguni yesu asifiwe. maandiko yakanifahamisha ya kwamba kwanza A, yoyote ambaye anakaa katika kanisa huyo anateuliwa na kanisa baadaye kanisa hilo linamfunza bwans asifiwe tatu kanisa hilo lenyewe linamkabidhi mamlaka ya kuongoza kundi la mungu lakini ukiangalia makanisa ya leo ni tofauti bwana asifiwe hata ndio sababu unakuta makosa yamekuwa mengi kwa sababu yoyote ambaye ameteuliwa na kanisa baadaye akafunzwa na kanisa baadaye kanisa likampa ma, ma, uwezo wa kuongoza kundi la mungu ama kusimama katika tawi fulani bwanaezaziviwe mtu huyu haweza akafanye makosa hawezi hawezi bwana asifiw tufahamu ya kwamba mbinguni mwafahamisha ya kwamba mbinguni hawafurahishwi na vyeo vyote ama mambo yote ambayo tunajiwekelea bwana yesu azifiwe pili tufahamu ya kwamba mbinguni hawafurahishwi na kujitukuza kwako kwa kwa ama kujitukuza kwangu mbinguni hawafurahishwi na mambo hayo hata mbinguni hawafurahishwi na sadaka nyingi ambazo naweza nikatoe ili nionekane ya kwamba mi natoa sadaka mbinguni hizo ni jukumu za kila mkristo bwanaesa asifiwe. mbinguni hawafurahishwe na mambo hayo ambayo yanazidi kuzuba, kuzubaza watu wengi ambao wanakaa katika nyumba ya mungu Yesu asifiwe. kwa sababu ya kazi zao wanafanya mbazo zinaonekana wanafikiria kwamba na mungu ni hivo nawaona asifiwe. sifiw tkiiseme lakini mungu anataka mmoyo akae aongoze maisha ya kiroho baadaye kazi hizo zionekane zikitoka katika mmoyo wako asifiwe. bwana asifiu lakini maandiko yakanifahamisha ya kwamba nyuma ya kufikiria mambo hayo yote nikagundua ya kwamba mbinguni tu wanafurahia tu mwenye zambi mmoja ambaye ameokoka bwanayesu asifiwe si mambo hayo yote ambayo tunajiwekelea ambayo tumeinuka nayo katika safari ya kwenda mbinguni lakini ndani ya maisha yetu tunafanana kama mafalisayo ama watu hawa ambao ni watoza ushuru mungu anahesabu mwenye haki mwenye zambi ambaye ambaye ametubu zambi zake kwa uhakika yesu asifiwe bwana asifiwe mandiko yakanifahamisha dalili za kuanguka ama za kutoka katika okovu ambazo zitakuonesha mtu ambaye akokaribu kuanguka akokaribu kutoka katika okovu bwana, azifiwe. mandiko yakanifahamisha mambo matatu jambo la kwanza maandiko yakasema ya kwamba dalili ya mtu ambaye utaona kabisa ameondoka katika okovu ni mtu ambaye anafanana na ulimwengu huu bwana hu tushauti haleluya haleluya maandiko yakanifahamisha ya kwamba dalili ya mambo matatu ambayo wa yatakuonyesha watu ambao wameanza kuanguka na kujiondoa katika okovu ni watu ambao wamechukua maisha yao na kuyakabizi katika ulimwengu ili yafanane na ulimwengu bwanaaz si huku mnaona watu wanatoa picha za huko nje wanazileta nyumbani mwa mungu si mmeona mambo hayo tuikiiseme kamtavuka amuja amujaona mapicha za huko nje wanazileta nyumbani mwa mungu huku mazabauni anaenda anatizama mtu ambaye amepita huko kwa movie ama kwa tv fulani anakuja sasa naye anaenda anatengeneza nguo ambaye inafanana hii anaileta hapa mazabauni tunao wamama wasichana wengi mwana atuhrumii asifiwe toshauti haleluya haleluya kusema ya kwamba watu ambao wanakaa katika kanisa wameanza kuondoa mambo ya ulimwengu huko nje baadaye wanayaleta huku kanisani bwana asifiwe tambua ya kwamba tayari umefanana na ulimwengu huu asifiwe. maandiko yakasema ya kwamba jambo la pili ni watu ambao asifiwe hawakatai kuteswa kwa ajili ya kusema ukweli na wantu watoa wakibura na kuvugangukuri kugaragari ni watu tayari ambao wamekataa ukweli usionekane na ukweli usiongelewe kama ilivyo toshauti alelo ambao tunaendelea kuambatana nao katika safari ya kwenda mbinguni ni watu tayari kwanza ni watu ambao wameondoa mambo ya ulimwengu huko wameaingiza katika kwaya wameondoa huko wameaingiza katika tawi tofauti za nyumbani mwa mungu hivyo ndivyo tayari wamefanana hivo pili ni watu ambao hawawezi wakatetee ukweli usionekane baadaye bali ni watu ambao wanapenda tu mambo yaende yakionekana ya wanapenda kukaa maisha ambayo hayaonekani vizuri asifiwe bwana asifiwe as tatu maandiko yakanifahamisha ya kwamba ni watu bwana asifiwe ni watu ambao hawawezi wakatii mapenzi ya mungu tayari na wanakaa nyumbani mwa mungu asifiwe. kwanza ni watu ambao wanafanana na ulimwengu huku kanisani pili ni watu ambao hawawezi wakainuke watetee ukweli Hili, ni watu tayari ambao hawawezi wakatii mapenzi ya mungu asifiu. bwana asifiwe bwana asifiwe ukisoma luka sura 19 mstari wa Biblia inasema ya kwamba yesu amekuja kwa mambo maine haya ambayo nataka kuwaambia jambo la kwanza inasema ya kwamba yesu amekuja kutafuta na kuokoa kilichokuwa kimepotea na kile kilichoanguka haleluya. haleluya Halelu! sikia lengo ambazo zimefanya yesu kristo anze huku ulimwenguni kwa ajili yetu biblia imesema ya kwamba yesu amekuja kutafuta bwaeza azifiwe na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea tatu ine akasema ya kwamba na kile kilichoanguka siku hizi tuna tuna, tuna tuna wachungaji tayari ni watu ambao wameanguka lakini waendelea wanasema wanajidanganya ya kwamba wanafanya kazi ya mungu bwana bwaeasifiw eh, tuna washirika ambao tayari wanafahamu ndani ya maisha yao ya kwamba wameanguka kabisa lakini wanajidanganya ya kwamba wangali wanasimama imara lakini nakutangazia ya kwamba yesu amekuja kutafuta kile kilichokuwa kimepotea na kuokoa na hicho hicho ambacho kimeanguka babwanaesasifiw tushauti haleluya haleluya hata ukitizama vizuri ndani ya maisha yako ndani ya nafsi yako utakuta kabisa kuna mahali ambapo umeanguka hata haujajikaza ili urekebishe nafasi hiyo lakini asubuhi ya leo nakutangazia ya kwamba nenda ukarekebishe nafasi hiyo bwana asifiwe kwa sababu shetani anaingia kidogo kidogo ukimfungulia nafasi kidogo anaingia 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 mpaka achukue sehemu za maisha yako yote baadaye akuongoze bwana aziviw bwana yesu asifiwe maandiko yakasema ya kwamba yesu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea na kutafuta hicho ambacho kimeanguka ikiwa uko hapa unatambua ndani ya maisha yako unaelewa ya kwamba ndani ya maisha yako kuna mahali ambapo umeanguka lazima nenda ujirekebishe ili upate kuendelea kuishi maisha ya utakaso Halalui! Halalui! kasema ya kwamba wakati nimesoma ukisoma sura 19 mstari wa tano utakuta maneno ya zakayo maandiko yakaniambia ya kwamba Aa, siku ambayo yesu kristo amekutana na zakayo akamwambia ya kwamba. Aa, Zakayo amekimbia kupanda mti ili apate kumtizama Lakini wakati yesu kristo amemwambia shuka upesi Biblia imesema ya kwamba zakayo ameshuka kwa haraka sana Haleluya. Biblia ikasema ya kwamba zakayo huyu akashuka upesi sana maandiko yamenifahamisha ya kwamba zakayo ameshuka alikuwa fikiria ya kwamba alikuwa na lengo la kwenda kuokoka ama unaweza fikiria alikuwa na mambo mengine lakini biblia imeniambia ya kwamba zakayo ameshuka upesi kwa haraka ili aende a, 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 aone jinsi gani yesu anafanana hivyo ndivyo bibli imenielezea zakayo Tazi ni ntego yari afite yamanukanye giti nishi. Ha ah. Tazo. Bire yavuze ngo yamanutse gusagiye kureba uko ngo Yesu asa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. maandiko yamesema ya kwamba zakayo ameteremuka mti hiyo alikuwa na lengo tu moja la kutizama jinsi gani yesu anafanana kwa sababu ni kama hakuwa najua hata sura yake Ah wakati nimeendelea kusoma maandiko baadaye yesu akamfanyia mambo haya matatu ambayo yanatakikana na sisi tuyafanyiwa pagani bwana asifiwe tushauti haleluya maandiko yakasema ya kwamba yesu akamkaribisha kwa furaha na upendo wote bwana yesu asifiwe yesu kwanza akamkaribisha pili kwa furaha tatu kwa upendo wote bwana yesu asifiwe sana ukisoma kumi na tisa mstari luka mstari wa nane bwana yesu asifiwe utagundua mambo ambayo mawili ambayo zakayo amefanya wakati yesu kristo amemaliza kumonyesha mambo hayo matatu amemkaribisha akamonesha furaha baadaye aka, aka upendo wote. Baadaye Zakayo naye aka, akafanya mambo hayo mawili jambo la kwanza zakayo akafahamisha yesu ya kwamba tangu sasa wzvwe utajiri ambao niko nao wote nitaugawanya nita maskini pili zakayo akakubalia yesu akamfahamisha ya kwamba bwana asifiwe yoyote ambaye nimezurumu mimi nitamrudishia mara nne bwana yesu asifiwe maandiko yakasema ya kwamba wakati yesu kristo amemaliza kukaribisha zakayo akamuonesha furaha baadaye akamuonesha upendo wote zakayo naye akamtangazia maneno haya mawili kwanza akamwambia ya kwamba mimi nitachukua mali yangu yote niyagawanye maskini pili akasema ya kwamba baadaye ambaye yoyote ambaye nimezurumu mali yake mimi nitamrudishia ya mara ine bwana yesu asifiwe bwana asifiwe baadaye mfahamu ya kwamba zakayo huyu alipomaliza kusema maneno haya mawili yesu ndipo naye ameinuka akasema ya kwamba tangu sasa okovu umeingia nyumbani kwako bwana yesu asifiwe nasikia habari hizo jinsi ambazo zime zimeenda ziki zikiingiana bwana Yesu asifiwe. sikia habari za zakayo na yesu kristo jinsi gani zimeenda zikiingiana zakayo huyo ambayo alikuwa ni mtu ambaye ni kama afa nikasema ya kwamba wakati, wakati zakayo amemaliza kufahamisha yesu kristo maneno haya mawili yesu naye akamtangazia ya kwamba tangu sasa ufalme wa mungu umefika nyumbani kwako bwana yesu asifiwe najua yesu na mungu wanataka upige hatua katika uwezo katika wako baadaye yesu kristo naye akubali awe msaada kwa maisha yako bwana yesu asifiwe bwana asifiwe tushauti haleluya. Haleluya. yesu anataka upige hatua kwa uwezo wako kwa nguvu zako kwa ukristo wako baadaye umwite yesu kristo pia kwa hakika yesu atakubali awe msaada wa maisha yako Maandiko yakasema ya, ya, ya kwamba wakati wote tukijifunza neno la mungu na kulielewa na kuliti Biblia ikasema ya kwamba ndiyo wakati nuru ya yesu kristo itaangazia ulimwengu kusema ya kwamba mambo yote ambayo zakaya yamefanya ni kama tayari uwepo wa mungu ulikuwa umeingia ndani ya maisha yake Biblia ikanifahamisha ya kwamba wakati wote tukielewa neno la mungu na kulitii na kulisoma biblia ikasema ya kwamba ndiyo wakati nuru ya yesu kristo itaenea ulimwenguni pote bwana bwanassii toauti ya kwamba wakati wote nikielewa neno la mungu na kulifahamu kulisoma vizuri na kulitii fahamu ya kwamba ndiyo wakati nuru ya yesu kristo itaenea ulimwenguni pote bwana asifiwe. bwana asifiwe. wakati nimesoma maneno haya ah, nimejiuliza mambo mengi nikajiuliza yesu huyu ambaye ameamua kwenda kwa zakayo asifiwe. ukisoma vizuri utakunua ya kwamba zakayo huyu alikuwa ni mwenye zambi ni mwenye makosa mwenye kuzurumu watu hata Biblia imesema kwamba alikuwa ni mtoza ushuru mkuu asifiwe. lakini elewa ya kwamba yesu Kristo akaona ni vema ya kwamba amtembelei kulikuwa na wengine wengi lakini yesu kwa sababu habague anapenda wenye zambi asifiwe akamtembelea zakayo lakini wewe ni kurusha wapagano na warusha huko hata hautaki mkaribiane bwana yesu asifiwe. toshauti haleluya haleluya yesu akaona ni vyema ya kwamba aingie kwa zakayo ambaye alikuwa ni mwenye zambi ni mtoza ushuru mwenye makosa mengi ah, bwana yesu asifiwe. akaona ni vema aingie kwa mtu huyu bwanesa asifiwe. bwana asifiwe. lazima tupige hatua tukutane wapagani mahali walipo ili tupate kufanya tusababishe maisha yetu ya kiroho yasababishe yaje katika katika maisha ya kiroho asifiwe. ziviw haleluya lazima maisha yangu yasababishe maisha yako yasababishe mpagani mmoja arejee kwa yesu kristo baadaye mbinguni wafurahie wafanye sherehe kwa sababu mpagani mmoja amerejea kwa yesu kristo bwana Bwana Yesu asifiwe bwana asifiwe najua maisha hii tunakaa ya kiroho ya kufanyia mbinguni kazi huku ulimwenguni lazima tu, tufanye hiyo kazi sikuketi ufanye kazi kwa sababu unaishi na wenye zambi unafanya na wenye zambi unatembea na wenye zambi lakini hujachukua hatua ili upate kuwahubiria asifiwe lakini nakutangazia kwamba una jukumu hiyo ya kuhubiria huyo mwenye zambi ili naye apate kurejea katika ufalme wa mbinguni asifiwe zambi zimetundikwa Ajitoa

atupatanishe na mungu haleluya yesu amezarauliwa ili ili mwenye zambi huyo banaweza ziviwe ili tuungane na mungu hakuna wengine sababu ambayo sababisha yesu kristo akataliwe asurubiwe msalabani ni ili mimi na wewe ambao tulikuwa waovu wenye zambi na ambao hawajaokoka hata sasa yesu kristo angali ili akupatanishe na mungu zambi zimetundikwa alipojitoa mokozi haliza rauli nakukataliwa atupatanishe na munguiw bwana asifiwe wakati nimeendelea kusoma andiko nimegundua ya kwamba uh, yesu siku hiyo akaonekana mbele ya wanadamu wote ya kwamba yeye ni tofauti na wanadamu wote. Amen. Tukaute, hallelujah. Hallelujah! Hallelujah. Siku hiyo ambaye ameambatana na zakayo amekutana na zakayo maandiko yakanifahamisha ya kwamba yesu siku hiyo ameonekana ya kwamba yeye ni tofauti na vinadamu wowotebwana asifiwe. sababu maandiko yamenifahamisha ya kwamba yeye ndiye amekuwa wa kwanza eh, angekuwa wa kwanza kuhukumu zakayo lakini ndiye amekuwa wa kwanza akamkaribisha zakayo akamwonyesha furaha baadaye akampenda upendo huu ambao ni mzito bwaoheluy Bwana, Bwana, yeah. yesu akaonekana ya kwamba yeye ni tofauti na wanadamu wote ambao walikuwa wanaishi enzi hizo akampenda zakayo akamwonyesha furaha baadaye akamkaribisha lazima ukiwa unaishi na mpagani usi unamrusha mbali huu unamkaribisha lazima uendelee kuzaa matunda ili kesho ama kesho yake naye anaweza akaokoke asifiwe lazima tuzae matunda mbele ya wa wapagani lazima tuzae matunda ndani ya hao watu wote ambao hawazaokoka vizuri lazima sisi tuendelee kuonekana na matunda mbele ya maisha yetu ya kila siku bwana yesu asifiwe wakati nimesoma maneno haya nikagundua ya kwamba yesu huyu amefanya jambo ambalo ni tofauti na washirika wa siku za leo bwana Ah, nikagundua ya kwamba yesu ni tofauti na wachungaji wa siku za leo ni tofauti na waombezi wa siku za leo ni tofauti na, na waimbaji wa siku za leo kwa sababu tunao hao miongoni mwa ngazi za nyumbani mwa mungu ambao hawawezi wakaingie kwa nyumba fulani wanabagua bagua nyumba ambazo wanaweza wakaingie zengine hawawezi hata wakafike na tena ni wakristo ni washirika ambao wanashika safari ya kwenda mbinguni lakini nakutangazia ya kwamba ikiwa unaishi maisha hayo tambua ya kwamba hujaokoka asifiwe bwana asifiwe haleluya haleluya nikagundua ya kwamba hapa yesu amefanya jambo ambalo limeshinda waombezi wengi wachungaji wengi hata na wengine wote wa nyumbani mwa mungu kwa sababu tunao hao miongoni mwetu ambao, azifiwe. Bwana azifiwe. Ambao hao wezi, wa, ni, ni watu ambao bagua wanasema a amba imi siwezi kufika mahali fulani wengine wanasema siwezi kuongea na mpagani kwa sababu mimi ni mtu wa kiroho sana wengine ni watu ambao wanasema ya kwamba hata hawawezi wakatembee na mtu kama na huyo bwanaes asifiwe ati kwa sababu wao ni watu wa kiroho sana wanashika safari ya kwenda mbinguni. lakini nakutangazia kwamba yesu mwenyewe mwana wa mungu yeye amejinyenyekeza akateremuka chini hata akafikia huyo mpagani wa chini sana ili apate kumwokoa lazima tunyenyekee asifiwe. bwana asifiwe atukuzwe tushauti haleluya lazima ukiwa unajiisi kwa maisha hayo lazima piga hatua ujirekebishe ili upate kuishi maisha kama yesu Ukisoma, ukisoma Mathayo sura a mustari asaba utagundua nyinsi gani nasema ya kwamba mkitizama ama mkisalimia wa ndugu zenu hapo mtakuwa mmefanya nini ni muramuta, ni musura, ni mugenderera, abo muvukana abavandimwe banyu, abandi kwaabidhamaziki hii namaanisha ikasema ya kwamba mkitizama ama mwende musalimiane ama mwende mufike mahali tofauti kwao ambao muna baowa ndugu zenu bwaaziviw <coughs> <coughs> inasema ya kwamba hii ina, ina nini inamaanisha nini bwana abaaazsateluya bwana yesu akakaribia huyo wa chini wa huko nyuma huyo wa huko nyuma ambaye anaketi huko nyuma hata huyo ambaye hajulikani katika kanisa yesu akaja akamkaribia ili apate kuokoa maisha yake lazima tupige hatua tufuate wapagani mahali walipo baadaye tuwafanye tuwa tusababishe warejee katika nyumbani Mungu tuwawarirane nibwo tuzawawarirwa a mwiju turemere mitima mishashaai wanesaziviwa sana lazima tusameheane baadaye mungu naye ataumba mioyo ambayo ni mpya katika maisha yetu mungu hawezi akakumie moyo mpya na bado weungani na mambo ambayo yanakaa katika maisha yako yakobwaaziviw mananishovora tuwawariran ni mwinjuru tuemen mita mishshkbwaayesuasifiw wakati wote uh huja samehe si mwanadamu mwenzako fahamu ya yeah, kwamba mungu hakuna siku ambayo atapiga hatua ili akulemee mmoyo mpya bwana asifiwe. Yeah. bwana asifiwe mwimbaji teoene ameimba akasema ya kwamba ikiwa mtu ameokoka kabisa, Bonesa, akasema mtu ame kabisa. Akasema ya kwamba hakuna ambaye hawezi kupendezwa na maisha m aa aravuga ng tatoa badae akasema yakwamba isipokuwa tu wakati hiyo kufikia lakii wakati kufikia ikirejea kwako hata na wewe unaweza kupendezwa kuishi maisha hayo bwana Haleluya akasema ya kwamba hakuna yoyote ambaye yu huyo ambaye ameokoka kabisa kikamilifu akasema ya kwamba hakuna ambaye hawezi kupendezwa na maisha kama na hayo lakini akasema ya kwamba wewe ambaye hujaishi maisha hayo ni vile tu hai, maisha hii haijakufikia lakini siku itakufikia na wewe utapendezwa kuishi maisha haya bwana asifiwe. bwana asifiwe. bwana Yesu asifiwe. hakuna hakuna ambaye hawezi kupendezwa kama kuishi maisha kama na haya haleluya. ari kwa bamwemeye bose bakizeri insinagiye yabaye umucuruzi kwitwa abana

sana vile itakavyokuwa yesu ako tayari kuendelea kutuimarisha asifiwe hata kama unaishi na mpagani na kutangazia ya kwamba endele ya kuvumilia yesu ataendelea kusonga na wewe katika safari hiyo kufika siku ambayo mtu huyu ataokoka asifiwe kuja kwa yesu kristo maandiko yaerefaamisha ya kwamba alikuwa ilikuwa kwa muradi ambao ni muzito sana kwa sababu ndani ya kuja kwake kulikuwa kuja kukubali kupeana uhayi wake yesu imanaja kumhereza mwisi yarimufite umugambo ukomeye kuko ngohari hari harimo iwe yaje abizi kuko ubuzima bwe bwe gutanga kuko we araz <coughs> kuja kwa yesu kristo ilikuwa ni mradi ambayo ilikuwa ni mzito kwa sababu yesu mwenyewe alikuwa na fahamu ya kwamba ndani ya mradi hiyo kuna kupeana maisha yake hata ndani ya kupeana maisha haya yake sisi tukapata uhai hapo ndipo tumepata njia ya, ku, ya, ku, ya kupata uhai kwa sababu hatukuwa na uhai uzima hatukuwa na uzima wote shetani alikuwa tayari amepokonya ame uhai hiyo <coughs> kukoweyaazi <coughs> bwayesu asifiwe lazima tufahamu ya kwamba wakati woote tukikaribisha wapagani wakati wowote tukiwaonesha upendo wakati wowote tukiwaonesha furaha bwana yesu asifiwe naelekea kutamatisha tushauti haleluya. Haleluya. fahamu ya kwamba wakati wowote sisi tukiamua wakristo tuoneshe wapagani furaha tuoneshe upendo tuwakaribishe

maandiko yeah. yakanifahamisha ya kwamba wakati wowote sisi wa kristo ambao tunasimama katika imani tukiwaonesha wapagani furaha tuwaoneshe upendo tuwakaribishe maandiko yakanifahamisha ya kwamba ndipo wakati wataelewa watasikiza mambo ambayo tunawafunza ya mbinguni yesu asifiwe yeah. petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kumi na mbili bwana yesu asifiwe yeah. petro akaandikia wandugu zao wayahudi ambao walikuwa wametawanyikia katika mahali tofauti nchi tofauti bwana yesu Maandiko yakasema ya kwamba petro akawaandikia maneno haya matatu akasema ya kwamba kuweni na mwenendo mzuri bwana asifiwe yeah. mbele ya watu ambao mungu tatu akawambia ya kwamba watu hao nao itawafanya itasababisha wamtukuze munguro akafahamisha wayahudi ambao walikuwa wamepotelea katika walikuwa wametawanyika katika mambo tofauti kama haya ambayo watu wanatawanyikia ndani washirika azv akawambia ya kwamba kwanza kuweni na mwenendo mzuri mbele za watu ambao hawajaokoka baadaye mambo hayo mawili ndiyo yatasababisha watu hawa wapate kumtukuza mungu asifiwe kisoma matayo sura tano mstari wa ishirini wa, yesu akafahamisha wa, mafarisayo na waandishi wa sheria akawambia kwamba ikiwa haki yenu haizidi haki hiyo bwana asifiwe akafahamisha watu ya kwamba hamtawahi kuona ufalme wa mbinguni haleluya yesu akasema ya kwamba ikiwa haki yetu ah, haizidi haki ya mafarisayo na waandishi wa sheria yesu akasema ya kwamba hakika hamtawahi kuona ufalme wa mbinguni lazima tujikaze katika safari ya kwenda mbinguni kazi ni nzito kazi ni nzito sana bwanazivyu tufahamu ya kwamba yesu alikuja huku ulimwenguni kwa ajili ya mambo, mambo haya matatu na ikiwa unagundua maisha yako yanakaa kwa mambo haya matatu lazima uanze kujirekebisha na uokoke bwana aziviu bibi nimesema ya kwamba yesu alikuja kutafuta hata na sasa angale anatafuta hata sasa anatafuta anatafuta hata leo asubuhi yesu anatafuta maisha hiyo anatafuta anatafuta ban pili bibli kasema ya kwamba kwanza amekuja kutafuta pili akuja kuokoa tatu kile kilichopotea nne na hicho ambacho kimeanguka kutangazia ya kwamba ikiwa unajikuta kwa maisha ya mambo hayo matatu ambayo anaongea nenda ukachukua hatua piga hatua ujirekebishe kwa sababu mungu anataka maisha yako mungu anataka maisha asifiwe. mungu anataka maisha yako nogeshwe na yesu matunganiswe na maraso

tena tufahamu ya kwamba roho mtakatifu anatualika sote yoyote ambaye ana imani bwana asifiwe. kufahamu kufanya kazi yote ya nyumbani mwa mungu bwanaesa asifiwe. kwa sababu hakuna yoyote bila kuweka yoyote kando roho mtakatifu anatualika sote kufanya kazi zote za nyumbani mwa mungu na kazi za kiroho bila kuweka hata mmoja kando bwanaeza ziviu kwa sababu yoyote ni kiungo cha maana katika ufalme wa mbinguni bwanaeza asifiwe kwa hivyo sasa usijizarau usiseme ya kwamba wewe umefanya makosa mengi nenda ukaende, ukaende mbele za mungu uombe msamaha mungu ako tayari kusamehe makosa yako kwa sababu angali na lengo hilo hilo ambalo alikuwa enzi hizo zake ya kutafuta kile kilichopotea na kuokoa na kuimarisha hicho ambacho kimeanguka neno la mungu litubariki ene <adha2> makofi sana kwa mnenaji na mungu ambariki na mara moja hachatuinuke sote tuombewe baraka wale wote ambao wameomba kubaki wakuja kubaki viongozi wa wanakwaya watakuja hapa tutaonania hapa hata na haowavy